Karibu Lili Anapika. Leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mimi huwa natengeneza cupcake za nazi. Kwenye bakuli ya kuchanganyia utaweka siagi pamoja na sukari na utachanganya huu mchanganyiko au utakoroga kwa muda wa dakika 3. Kisha utaweka yai la kwanza, utaweka ladha, alafu utamalizia na yai la pili ambapo utakoroga tena kwa muda wa dakika 2. Alafu baada ya hapo kwenye unga wa ngano ambao umeuchekecha utaweka machicha ya nazi yaliyokauka pamoja na baking soda. Utakoroga vizuri, alafu utaweka nusu ya unga huu ndani ya ule mchanganyiko wako, utakoroga vizuri. Na unga wote ukishapotea, utaweka maziwa. Mimi nimetumia maziwa ya mtindi, lakini ambayo sio ya baridi. Utachanganya maziwa haya. Kama una mtindi, tumia maziwa ya kawaida. Na baada ya hapo utamalizia ule unga uliobakia, na ukishafika hatua hii washa oveni yako, weka moto wa 180 juu na chini, na anza kuweka cupcake zako kwenye vikaratasi vyake. Na utapika hizi cupcake kwa muda dakika 25 hadi 30 au mpaka pale ambapo utaweka toothpick na ikatoka kavu. Basi kama umejifunza kitu, usiache kushare video hii na mwingine pamoja na kulike.